mkitaka kujua sana mwende St. Francis Kimuro, ambaye yeye alikuwa akitwa hata mpaka ana jina pastor kwa sababu ya mambo yake ya kanisa. Alikuwa anaishi hapa kwa gani? Mtoto akitoka nyumbani. You are asking me a very, I don't even want to, nashindwa. Mtoto akishatoka nyumbani amekuja university. Ako na ruhusa, is over 18 years, kumu from hostel, kuingia nyumba ingine na kuingia ingine. Yes. Sisi kama wazazi mtoto kama ako university, ajusho mtoto yako nyumba nyo limbeleka kuingia university yondi yako. Mwaso is a boy. Mwaso is a fashion designer, alikuwa na industry yake, he was doing well. Yes. Oesafamu ni vipi alipata jina Chiloba? Chiloba kwanza yoni najua sana. Wakati, you remember all, wakati the general election ile Chiloba, Ezra, the only Ezra Chiloba alikuwa kwa limelight sana. Yeye binti watoto akaanza kuita na wamefanana na Chiloba, na hivyo ndio jina Chiloba ikaanza.